tu nimeleta msosi. Tule, tushibe, uenjoy. Hapa leo mama mtu ni mwendo wa mikojo tu inanitoka. Sawa baby? Msosi tayari, sawa eh? Unanielewa? Come. Tena. Leo. Amka sasa ule. Amka basi ule na wewe. Unasikia? My love. Amka ule, chakula tayari. Mimi mpenzi wako nimekuletea ule. Amka ule. Acha basi kuzingua na wewe bwana. Utani gani sasa unaleta huo? Huo sio utani. Amka bwana tule bwana. Sawa? Unasikia? Siza. Samoni. Siza, wewe. Siza bwana, acha basi masiara basi. Amka basi kwanza. Siza. Acha basi utani bwana. Mbona sasa hivyo sasa? Hebu sasa mbona bana pumzi hivyo? Hebu achie pumzi kwanza. Achie pumzi nione kama unapumua. Siza, sasa kama sasa hebu pumua basi. Hebu inuka kwanza. Inuka kwanza. Usinifanyie basi hivyo sasa. Ndio kwanza umefika tu leo sasa upumui sasa inakuaje mimi nasema nini kwa watu? Siza. Siza, nisikilize basi. Siza, nisikilize basi kwanza. Mimi utaniua bwana, mimi ndo sipendaji. Bwana sasa utani gani ukunitania wewe upumui? Unataka upumue bwana, utani gani unaleta huo? Ni serious sasa. Siza nisikilize. Nisikilize basi kwanza. Sasa hivi wewe sasa simsara unaniletea Siza. Hebu jaribu basi kuelewa basi. Kwa nini usije kuangukia huko na kuja kuangukia kwangu? Sasa mimi nakupeleka wapi wewe na kwa mgeni wa nani jamani? Sasa hebu nisikilize kwanza. Nani mimi leo nimejamba kwenye maji. Amka mimi nakupepea. Amka mimi navurugwa. Amka basi. Siza jamani. Mimi nakupeleka wapi sasa mimi? Msala sasa jamani, mbona mimi kama Mungu ananiona mimi tu ananionea? Amka bwana. Hebu amka kwanza, amka. Washinge kwa hapa. Siza wala mistaki bwana. Inuka. Hebu Siza, hebu nisikilize. Nisikilize mimi kwanza. Hebu sikilize. Siza. Haya majanga, haya mavia, sasa mimi nampeleka wapi? Inuka nikwambie kitu. Siza. Bora nilipokutana nawe ndugu yangu. Hapo nilikwambia nilikuwa nakuja kwako kaka. Mzugu, hebu tuliza wenge kwanza. Niambie, una shida gani?
Siza yupo geto, lakini cha ajabu hahemi, haongei. Yaani sijui ni kuaje. Yaani kalala tu rafiki yangu. Wewe mzugu usinifanye mimi mtoto mdogo wewe. Sawa eh? Yaani umempiga mtoto watu mishindo mpaka umemzimisha, alafu sasa hivi unajizuga kama hujui kilichotokea vile. Hapana kaka. Yaani uwezi amini. Yaani Siza kafika geto tu nikamwambia kama vipi mama mtu, subiri nikuchukulie chakula. Narudi namkuta kalegea, haongei. Yaani hata sijui shida ni nini yani. Kaka hapa ishakuwa msala. Na lishakuwa janga. Tena janga kubwa kweli kweli. Sasa hapa cha kufanya mguu wako mguu wangu, twende tukajue hilo tatizo ni nini. Kaka utakuwa umenisaidia basi twende basi. Fanyaje sasa baba, mbona sijakuelewa, nipe mipango. Tupe chini hapo tondoke si. Naweza nikakusaidia? Habari za asubuhi. Salama tu. Nani mwenzangu? Naitwa Gamba. Tulionana jana wakati unasumbuliwa, ukawa unamwagiwa maji na kufukuzwa. Hivyo nilikuomba urafiki lakini ukanikatalia. Nimeshakufahamu. Vipi unaendeleaje? Mimi namshukuru Mungu. Niko salama tu. Vipi? Unalala humu ndani? Maana asubuhi tunakuona unatokea humu. Ndiyo. Hapa ndio sehemu ya kujipumzikia mimi usiku. Na kukisha pambazuka tu, huwa naenda kutafuta chochote kitu. Pole sana dada yangu. Ila natamani kujua mengi sana kutoka kwako. Lakini kwa muda huu nimeshachelewa. Kwa sababu hapa nilipo naelekea kibaruani. Nadhani tutazungumza sana mengi tukikutana tena. Ni sawa. Asante sana kwa kunijali. Na pia nikutakia kila la heri. Na pia uwe na kazi njema kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu akufungulie riziki. Salama tu. Ina maana ndio uliamua ulale nje, mimi uniache ndani, si ndio? Ndio. Niliamua hivyo. Na nilikwambia tabia yako ya kuja hapa ukiwa umelewa sipendezi nayo kabisa. Hivyo niliamua kuacha ulale ndani, mimi nikalala hapa nje ili tu nisipate kero yoyote kutoka kwako. Oh. Ni sawa, ndo mapenzi hayo. Ukipenda boga penda na ua lake. Sawa. Lakini
kama hautaacha tabia yako, mimi nitashindwa. Sitaweza kabisa kuwa na wewe. Basi sawa. Hebu fanya mpango kanunulie supu. Mimi niondoke zangu. Sasa mama mtu, acha mimi niishie hapa basi. Jamani, mimi nijua tu unanisindikiza hadi stendi. Natamani ningefanya hivyo lakini sio, nimeacha mlango wazi kule. Na isitoshe natakiwa niwe kazini. Sawa, ila nitakumisi sana mpenzi wangu. Yaani nitamani siku ya leo nienjoy nikiwa na wewe tu. Mpenzi wangu wewe bwana. Yaani sio wewe tu. Hata mimi pia natamani hata kwa siku mara 3 kama dozi. Lakini nitakiwa umwahi mumeo kwa sababu nahisi hii ni mida yake ya kurudi kazini. Sawa, lakini si unajua nimeondoka muda mrefu sana. Lakini usijali. Nitaomba ruhusa, nitakuja tena kuenjoy na wewe kwa raha kabisa. Kweli? Ndiyo. Sawa, basi nitakiwa ufanye hivyo kwa sababu utaniacha kinyonge sana. Ila tu usijali. Na ninavyokupenda wewe. Mimi naishia hapa. Kwa hiyo ndio umechoka kumsindikiza mlevi wako? Kwa hiyo jina la mlevi kwako unaona ni sifa sana au? Unataka kuniambia huwezi kuwa mwanamke anayekunywa? Amne, sitaweza kukuoa mpaka ubadilike. Na pia hata tunapokutana kimwili, moyo wangu huwa unauma sana. Haujui tu. Kwa nini huwa inakuuma? Ina maana nakuforce au? Hapana. Ila kidini huwa haitakiwi hilo tendo mpaka tuhalalishe kindoa. Hivyo huwa tunafanya tu kimakosa. Mimi naona unanichanganya tu. Hebu acha nikuache na hizo imani zako. Maana kila kitu kwako ni dhambi. Kwa hiyo unataka mimi akandinye nani sasa? Nani tena? Ni mimi Pina mkeo. Vipi? Safi. Mbukie basi baby. Sasa tunaona kitamu. Naona toka uolewa umekuwa adimu sana dada. Au ndo maisha ya ndoa? Kaka, si unajua ukishaolewa unakuwa chini ya mtu tena. Ukitaka kutoka mpaka uombe tu ruhusa. Ni kweli, lakini vipi unaonaje maisha ya ndoa? Hivyo hivyo mazuri, lakini sijui wewe kakaangu kwani utaki kuoa. Kiukweli natamani sana kuingia. Lakini changamoto ni mtu niliyekuwa naye. Nafikiri unamfahamu vizuri wifi yako. Namfahamu vizuri Amne. Na nilishakwambia uachane naye. Maana yake amuendani kabisa. Sijui unakwama wapi.
Dada, mapenzi kwa kuyatazama kwa nje unaiona ya kawaida sana, lakini unapoingia ndani na ukampenda mtu kiukweli, ndio utajua kwa nini kuna muda mtu mwenye akili timamu anaweza akampenda hata kichaa. Mapenzi ni hisia dada yangu. Lakini umri unaenda, pia unahitaji kuwa na familia. Mimi mwenyewe nahitaji kuitwa shangazi.